Wagwan Mdau. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagwan Mdau. Wagwan. Ai. Waction. Ai. Saimi kuna vitu mbili zinanibu. Hey. Ya kwanza. Number serikali. One. Hiyo si ya kwanza. Hiyo ni serikali ya pili. Serikali si ya kwanza. Niko na mbili. Sini zangu. Serikali si ya kwanza aje. Okay. Matakutua hapo buwana. Reject buwana. Reject buwana. Reject. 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 Kama gavai kasirishu watonisha ID. Labdo ni wa Rwanda. Hey. Kile tuwa ID bana. Vitu mbili. Ya kwanza. Ama baba yako ni MP. Ya kwanza ni ujanua tickets za Broke Notebook Experience. Okay. Ndi ya shida yangu ya kwanza. Ati. Una ticket matako wewe. Number two, finance bill. Reject. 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 Wa reject, reject yo kitu lafsa tukutani August hapo 10th. Tupige sherehe ingine mwaki. Yo siku sijui tuweke mic kwa audience huko. Juu watu wako na vitu mingi za kusema. Mm. Watu wako na vitu mingi za kusema sana. Ni chance tu wapatangi. Eh. Na hakuna limitations za language. Mm-mm. Ongea mbaku ukijam kikisi itoke. Ingia tu. I'm not impressed by the way. No. Kwenye mwenye rara. Unaingia, unachapa. Fungua roho yako. Ongea. Lakini kama sasa hivi ni young person na ujui kitu yote kuhusu finance bill, wewe ni mkundo. Wewe matako tu bwana. Hata kitu moja basi. As in, ati unapata ati wake up with me. To wake up with you na kuna finance bill, wewe matako toka hapa bwana. Ati let's cook together. Wewe ujui finance bill? Nilicheki Sifuna alisema hiyo finance bill ifaya atakufanywa hizo ma voting hapo hivyo. Hapa Nairobi. Inafatu kila mtu arudi kwa constituency yake. Yeah. Muone tu mjinga wenyu manasema yes. Mjue hii ndio ngombe tulivotia. Hii ngombe tuchini. Hii ngombe. Ngombe ni hede ikulwe. Finiro dama kwa matakwarusi. Hii ngombe imenona akili ya kumbe. Ngombe jinga hii. Hili ngombe ilafai. Ni zile ngombe zine zinagonganga watoto. Tunasema hii utuwe. Mbona mlichinda? Ingombe ingombe na gonga watoto hapo inamaliza. Kwanza vile hizo manamba za MP zilitumwa hapo nilipigia wangu wa Roisambu wa kushika. Bana, wherever you are, if you said yes, Lumumba drive ndafunga. Kumbafu. Wewe ulipigia MP wako? Sikupigia hiyo ngombe. Ni upuzi, upuzi tu. Mi mta yangu, usiki kuna street lights, lakini haziwakangi. Na niliona huko Rwanda, ushago. Wakamchana hizo. Sijazoe za Kenya si wakamchana. Mm. Unajua usiku ni time ya. Unajua kitu mwelewe mnafikiria tigavai kiaka atiniza usiku. Mungu auliza sikualieka. Mimi nilienda pale hivyo up X nikapata namba ya Prime Cabinet Secretary imeandikwa pale. Mudavadi? Eh, hey, namba yake iliandikwa pale hivyo. Ulipigia muda? Ay, nikavuta. Akupoa. Akushika. Ubelinyi machana. Mutafati. Natakanga chance ya kutuka nao, wase. Wase, tunafati patanya tu nao hivi. Kama ile kitu ya huko Rwanda, sema nituwa sijio omunyakano, ama nituwa nini? Inaitua umushirikiano. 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 Hawa watu wakaitu pale. Hii sijio ati mambu ati watu wa news. Misiezi kanawa jama. Weka tu juu, misiezi kanawa jama. Sasi, ineza kwa good forum. Nakuni hapo na warushia. Mini mapata monti. Tuito kama Uru Gardens. Hey. Wa Kenya wote. Ama tuwe nyo wako Nairobi. Mm. Tu represent Kenya watu waminie. Kukwe tu kwanza na auditions. Tukwe na 10 strong people. Alafu, wekwe hapo kwa grao. Sasa ukisema yes, unatoka tu na cross side ya yes, no una tunataka kuwajua. Sasa unaona huyo wa yes this side, wa no wa ende tu home. Mm. Waki grao na wa yes, walale tu chini. Tasa wachapa. Boka, hapa tu. Tasa wachapa hawa vijana. Na kwanza mabouncer, unajua ni, sikuona bouncer ya yote. Ani misikuona, ase wa gym, mulikuwa api. Ama jamu utakatu kujana na walevi. Eh. Wanapenda the week. Kume mabounce upe na tu the wanyonge, week. Wanyonge. Na mlevi ndo tuonewe ni mstrong. Siku talk. Ya kuenda kudemo atukuoni. Atukukuona. Sasa kipe leaders pombe. Afundo ndo mabounce. Ah, yo kitu ni lame. Kwa gaivo. Let me tell you something. Aduka sema lame. Anakuanga mjinga uwa boy.
Mimi kitu kama nikasirisha bana ni venye church wamenyamaza bana. Eh, hey. Unajua church hapo hivyo matimes zenye sijui ati kuna sijui nani mpimgana na kuja hapo kuvisit. Yote no, kuna wata, hype. Hadi wako na watu wa digital. Si useme tu kweli, siku alianza stories za kuban mashoga. Wewe walikuwa mjibonga wanasemanga kipao mbele. Front line wakijam. Leo tunaongelea stories za finance bill wamenyama. Si wamejengewa kanisa na ama wenda wazimu. Wanalamba tu sadaka huko. Matako zao, maumbwa kabisa. Kanisa yezi ongea juu pesa yote hawa si upeleka huko huko kwa kanisa. Arambe. Eh, arambe au mafala uenda huko. Eh, anaitwa pale hivyo na anafurahisha na weka 5 million. Churches zinalipishonga tax. Uh-uh. Hata mimi ningekuwa kanisa singeongea. Walai. Naweza kuelewa. Lakini lakini tuache hiyo upuzi yenyewe azina za country fanyeni kazi acheni upuzi eti tuombe ati barabara ni mbaya tunaomba barabara ikuwe mzuri hakuna madawa tunaomba ati acha upuzi bwana acha ujinga sisi watoto bwana mnatuonanga watoto nini bwana ama tukishaomba bwana si tuende kazi tufanye kazi Mungu anasaidia mtu anajisaidia bwana step forward ndo tuone Mungu akusaidie. Eliana mwezi fulani alishika huko thika. Akachapwa chapwa kidogo hivyo akamfanyisha interview. Akaambiwa sema Ruto ni mwizi kama wewe. Jamaa analia tu. Serikali si nini? Mimi niko sijui na tamaa. Na pia Ruto ni mwizi kama mimi. Akamwambia rudie. Lakini aliwakilisha. Akawakilisha akarudia tena. Mimi ni mwizi. Tena akarudia tena Ruto ni mwizi kama mimi. Yani mefika pointi enyadi, tunasamea muizi, tumfaisha interview, ndi ajamu kusu finance bill. Jupia mefinyu wade naiba. Kujama anacheka na ni serious. Hakuna siku muizi upo wa chance. Ya kuongea. Lakini finance bill imekuwa serious. Tumekupiga mbaga tukakumbuka. Tukakumbuka tukwa mshiri mgini serious. Kumba hata hii yako si serious. Ebu kwanza ka interview hapo. As in tuko fucked up your design. Hai tuko mbaa. Tuko fucked up. Mishi dangu ni venyeye. Najwa sisi ndo voters. Sisi ndo wa Kenya. Sindio? Sai Trevor, sisi ndo tunalipanga hawa MPs, senators, governors. Sisi ndo matajiri wao. Mimi nisha kuambiaje, ona mfanyikazi wangu. Sitaki hiyo kitu. Unaleta rules zako. Ona, nimekuambia, mimi sitaki. Hiyo una, si mimi unatetea. Kama uko kwako, alafu mbocho wako anataka kuchange place microwave kwa mbe cheki, hiyo microwave atajua. Hata ikayapo. Ati unajua? Nilikuwa nafikiria ika karibu na socket. Ona, acha na preference zako. Ona, nyumba ni ya nani? Kwanza microwave ni ya nani? Wanafanya kitu inakaa ngumu na ni rahisi. Nyinyi mmekuja na proposal, mnataka vitu zikuwe hivi. Sisi kama wenyewe mnatuletea proposal, hatutaki. Azini simple tu hivyo. Rahisi. Wacheni mnafanya mambo inakuwa complicated hapa nje. Hatutaki tu hiyo kitu bana. Alafu ngombe inasimama parliament. Yes. Toka hapo wewe kumpao. Kitu sad kuhusu leaders wetu ni wanafanya inakaa inakasani vita ya wananchi na leaders. Juu hadi saa vitu zenye tunasema hasa wanakuja kupigana na hizo vitu zenye watu wanasema. Wana Twitter waenda wazimu. Juu leaders wengi wanakuja tio this Gen Z's wanaongea hivi na wanakoga sijui lazy kwa nini inakani vita zina hapa si ni hatutaki finance bill pili. Ni simple tu hivyo. Yeah. Ndio kitu hatutaki tu hapa. Hii mambo ya vita hatujui natoka wapi. Kwanza MP kazi yake ni kukutetea wewe kama Kenyan citizen wa constituency yake. Lakini anaenda huko badala ya kutetea nikao uko na lawyer court sawa hutaki kwenda jela kazi yake ni ku make sure usiende jela lakini anakuambia waenda 6 months alafu sikia hey, aje bwana kwani nimekuona jela aenda tu mimi nataka ku make sure ukienda jela uende unit yenyewe utakulwa tako bwana utaenda unit yenyewe na kiss tu alafu sabuni itakuwa utaoga daily yeah, nda make sure daily. Umeoga make sure unapata breakfast na unajua na sio unangi jua serious check ndio kitu sana jaribu kudu. Yaani sisi tunakupeleka huko tete wewe unataka kutuletea upuzi. Alafu mwanzi watu wakubwa mbele wanasema vitu zi make sense. Mimi sijaiona watu wakubwa wajinga wamekusanyana kwa rumbigi. Na suti. Hadi walitoka home wameoga. Hadi nimedharau suti kwanza. Hata mispendi suti. Watu wakubwa wajinga kama 300. Yaani wamekaa kwa room moja na masuti wanaongea upuzi. Niona sijui ni Alfred Mutu ama ni nani sijui alikuwa anaongea kwa nini. Oja jamaa achana na oja. Sio Alfred sio alikuwa anashika bibi ya yule jamaa na mikono. Amemkumbatia hapo juu jamaa. Huyo tutamtumia. Mikono za serikali zilikulatia gas. Yaani huyo hatujui. Ati huyo jamaa utuuliza eti akienda home anashindwa atambiaje watoto wake kuhusu mkono zake.
Bwana ulikuwa unataka kusumbua watu wanakutetea ukajiua ukajiumiza. Mzee hata yeye. Kwani umesahau? Imagine as in kazi yako ni kudeny tear gas daily. Alafu umetoa umeshikilia. Check wa jamaa training... kwanza akona title. Si eti ni normal tu police eti average. Sijui ni inspector ama nani. Kuru tu hivi. Si hao vijana wako wanakuru wanaambiwa kimbie lap 40. Unakuja mwenye ajaema anapoa kazi. Huu ni kijana tu nasikia sijui ni supervisor hivi. Ni kijana anaweza andikiwa kitu kwa shati yake hapa. Ni wale wa manyota nyota. So inamaanisha anafaa kwa meza ya kutumia tia gas. Ni ile kitu fulani as in when supervisor. Unajua kwa nini? Juu hii shughuli tunapiga hapa wewe umeiva design yenyewe. Unafaa hata ufunge. Unaweza sema unafaa nini? Acha nifanyie mwenyewe. Usiweke chumvi kabla ya sukari. Ifanyangu hivyo. Woja wa sasa ni wale tunaweza ambia Trevor hebu onyesha watu kutumia tia gas hapo. Asimame. Tia gas kama lamba. Tia gas kama mraruwa. Hiki tunanibuo ni venye ama sansi wanafanya na kaa. Tuko na vita nao. Azina kuna msia kuna vita na sansi. Si watu tunaongelesha ni watu kuhuko juu. Wanapika ujinga, tutakongea nao. Hii vita si yetu na nyinyi. Tukipatana huko, tupatane kimoja bana. Yeah. Tukipatana huko, kuwa mtu wangu. Wefanya tu kazi yako. Yeah, man. Na kazi yako, kama mi na protest, hii ni right yangu. Hii ni, mi, as in actually hapa ni kujitetea mimi na wewe. Sijui mbona tunagombana. Alafu ni peaceful demonstration. Si, as in mbona si police versus citizens hapana. Si hiyo vita. Si tunangangana na watu tumepea votes zetu wakaenda kupika mkundo. Sasa ni wakasirisha zaidi. Kwanza niliwambia hiyo kitu ikipita mse mwenye 950K atakuwa naenda home na car 29K hivi. Yo tu yo finance bill ikipi. Uwe MP wako alisema yes huyo. Alikutaki. Kasarani. Alafu na hiyo 50K. Si wa Kenya wote wana 950K. Kwanza kulikuwa na graph flani likuwa inashow wa Kenya wana more than 50K. Ni out of 100 ni kaa. Hata wafiki 10%. Nanipata. Sasa imagine na wengine wana earn less than 50K. Iyo tu ni oja mwako si alisema yes. Aya. Buda wako uyo matana. Sasa nata kuambia revenue collection. Combined East Africa. Okay. Ya taxes. Juhu analianga taxes. Nisa tuokoa. Sijuhu wana increase taxes. Adi, adi mkate bro. Alisema by the time natoka hapa. Nataka ikuwe imepanda. Hata before useme kwanza alikuja akisema hapa na kuja kotwa kwa ngori ya loan. Tumuona malonzi mdunda. NMHIF gives Kenya. Adi Korea. Trevor. Adi, as in, imagine, unakopa na unakopa mse uko pagi. Unakopa, mako watantu hivi msa napita. Mse, unakopa. Kwa namba hapa. Hey, mse. Iyo kitu ya hobbies pale kwa CV in serious. Nimeprove na uwa mkwa hako. Traveling. Nako Italy, South Korea. Anapanda. Yo kwa US. Hiyo ndo nafaa kusave do unajua. Hii time yote unajua tuna do. Trevor tuna pesa. Hiyo kitu ya traveling. Babako anasema kuna pesa alafu mnakula nyama. In 21 months President Ruto has almost doubled the number of foreign trips former President Kibaki made in 10 years. In 10 years. Amechapa in 21 months. Sasa hiyo ni kama Haaland anaendelea hii ligi bana mastrike mfungi bana haraka haraka. Inamgonga tumbo inaingia. Ndege iko hapa na tutembee aje bwana. Twende kwao. Usisahau kwanza ndege tulikuwa tumetafuta ndege tukapata 8 million tukasema what the 8 million. Our government as impacted Africa. Nikaangalia mapesa zangu fulani hivyo akaniambia kuna ya 10. Yeah. Nikasema watoto. Ndugu yangu asante. Ujanisaidia mimi peke yangu umesaidia Kenya as a whole. Asante sana. It was nice, my friend. Wanasemanga you've helped a nation. Alisema kwanza my good friends. Yes. Inamashana watu wakipatana wana... Hey! Wasi wanachukua kwa kipara yake hivi hapo hivyo. Watu wamezoeana. Anasema walikuja wakamsaidia bana. Ni ile kitu ya... Mtu kuna ngapi? Wapo na sombili. Wende rafiki yangu. Usifikiri tesa. Mini kuna mia. Tesa ukuwa kasirisha? Ndi kasirisha basi. Okay, nimeanza. Kenya revenue target ni $23 billion. Tanzania ni $12.5 billion. Uganda ni $7.5 billion. Mbona nasoma Uganda? Niocha huko. Kwanza Rwanda, Museveni ni pia alisema yes. Aliongea matako huko alisema sijui nini hapo. But huyo jamaa anapea na issue kacha tu aongee matako. Uganda nyinyi mliona matako. Yo kuna mtaka. Uwezi fikiria kitu kingine. Alafu uongee. Mimi nashati atoni matako bro. Of course kuongea matako. Nimeona mbona hiyo inchi iendelee. Tulia. Bro, mwanaume uwezi ya around place wasichana wamejatuma matako. Nadanganya. Sasa hii room wasichana wangekotoa wamekaa pale na matako. Sasa hii podcast ingekuelisha bro. Kitambo. Hata nyinyi mnajua. Kwanza huyu.
Ingekuwezesha. Kitambo kitambo. Kama angekaa hapa. Umwache Museveni aongee matako. Rwanda ni 2.5 billion. Hizo country zote in total hizo tatu zenye nimesoma za last, Tanzania, Burundi na Rwanda combined ni 22.5 billion. Mm-hmm. Kumbuka ya Kenya ilikuwa 23, yeah. Hii ndio pato unasahau. Figures unasahau. Azini ya Kenya ni ya hizo country zote tatu zikishikanishwa. Population yetu ni 50 million. Hizo East African countries tatu nimekutajia population yao ni 120 million. Si billion dollars. Nasema population. Population. Oh, population, okay. Paying dollars. Mtoto mjinga. Ando mempi. Unapanya oru adhanya tujasema finance bill. Ando mempi. Nono natutharau. Ndi watu mjinga kama hao. Mwamofu wakabesa. Mwamofu. So in short, kina wajaribu kuambia shida yetu si ati ni revenue ama nini. Revenue inakolektiwa. Shida Kenya si revenue. Jukame inakolektiwa. Ido yote na tuko 50 million. Ndio tuko na essential expenses na tuko na non-essential expenses. Sijawa kasirisha. Tumeweka bidii sana ku make sure maisha yao waheshimiwa ni poa. Man, hadi wako na pesa ya entertainment. As in kwa budget tukipiga budgeting yetu tuna make sure huo mheshimiwa tumechagua ana enjoy. As in apart from kuwa leader. Mtu unaje entertainment ni nini? Ujamaa nafikiri ni rahisi kuongea parliament. Unajua niliwambia, one of the countries penye watu wanakuwa highly taxed ni Switzerland. Na huko hivyo, yes, taxes ziko juu, but kila kitu iko inawork efficiently. Umesema wapi? Sasa nimaliza ama nikuambia wapi? Nauliza. Switzerland bus. Tuendelea. Yo base, kuna hadi universities zenye, kama ino country ngino kendo kuneza suma tu bure. As in juu vitu zinawork, as in side ya health, vitu ziko sawa. As in wase, awezi complain. Kuna hadi doya students. Eh, hey, juu inaenda mahali. Mafalo wali njima helba o maumbu wali kula doya angu. Oku kula. 60K. Wali. 60K unajua ninge. Wee tunge. Helba unapianga watu. Helba unapianga watu. Awezi jilipia. Wee anku wako ni lawyer. Mbuzi ni daktari. Wee unaweza jisaidia. Wacha hizo Trevor. Unapianga watu wanaumia kama munti. Aku nipea bado. Mwende sana nilikuwa nakwambia. Haku nijenga. Despite our expenditure budget, itabidi nisome kwa kizungu. Despite our expenditure budget of $31 billion, we have the highest poverty rate. Yeah. Highest unemployment rate, highest cost of living, na highest cost of doing business. Hii ni Kenya, East Africa. Alafu nadhani tutotoka kwa streets. Already sina kazi. Unajua ningekuwa naenda kazi, singekuwa na time ya kuenda hata kwa street. Sasa sina kazi, already sina kazi. Tena mna bana ndashinda kwa street bus. Ndio unajua at least kuna madoba tunasikia. Bado una kazi. Tena wana hiyo kidogo nyu tutaenda kungangana. Sasa wanataka tax machama. Chama bro. Women welfare groups. Ikifika kwa kutax chama sasa. Watu wengi tumesoma na chama. Mama wangu alikuwa ananiambia ngoja ndakula yangu Monday. Na ni chama kama ya 2020 daily. 2020. Eh. 2020 as in 20 people. 20 bob. And chama mchezo. Just wali. Mama kwa kola cheza. Kwa tuwa hino. Kwa ya bia bibi. Chama gani ya 2020. Mwanti mleza shikana wa mama tu kama kumi kutoa 22. Lakini dana. Unajua nikiwa mdogo. Tukacheza katona zile za matona za area. Tukawa toga mbao mbao, ndo sama anashinda. Kwa watoto, si ndio? Kuna mchezo. Matako. Sasa imagine chama ya 2020. Tena ng'ombe nita kutax 2020. Oh, fuck. Oh, kuende. Kuzingeza kuangalia tu bana. Taku. Kila time ukienda kubonga. Maumbu. You guys have not gone through the finance bill. Sisi si machizi. Eh, unamwona tu unanga watoto nini? Imagine. Ase ni wajinga design. Wanafikiria watu 56 million. Tuweza kutuwa sote ni wajinga. Wajinga 56 million. Unajua hao na feel. Tuweza kwa hivyo jawa ni wajinga kaa 200. Sawa na fikiria. Eh, 200 na make sense. 56 million. Ina make sense ndo mafala. I swear ndo mafala. Eh, jiwe Trevor unaweza serve watu so mbili. Unaweza serve watu so mbili. Watu 54. 56 million. Una mbona punguza hata mimi nimepunguza. 57. 57 million. Ati yao kwa jingi nelewe. Sindi wengi bana. Wakikuja kila time hakuna msi anasema kitu iko na facts.
wanashinatua kisema, amjasome yo kitu vizuri. Ona. Nakwambia nimesome yo kitu vizuri. Nasi, adi sisi, unajua sisi tukona specifications. Tumeona huko hivo, nini sijui taksi ya magari, taksi sijui ya mkate. Ya shamba. Ya shamba. Umesike hiyo kwanza ya shamba venye ni upuzi, we kwanza venye unaniambia nguko na inheritance. Ha, una shit. Ukisaini yo kitu una shit. Tu wanasema, usipolipo yo shit, atu usipolipia yo land, wanachukua. Usipolipia land gani? Iyo sasa siyo tax. Babu yangu mta sikuza bwana. Memo bro tuwele. Alafu wa malaya nasema yes. Nani alisema yes? Ndi wa unyanganyo shamba. Bwana. Si huko kwenye alisema yes. Wanataka ku, wanataka ku tax hadi cancer treatment. Mse imagine siti na mkasubu nasema leo nataka kuwa mgonjwa by the way. Nataka kuwa mgonjwa hadi ni teseke hadi ni ukufe. Ugonjwa unajua ni kitu mtu hataki. Unajua hiyo kitu nasema Dan. Unaona sasa venye uko na kitu specific hapo kwa finance bill yenye na kuumiza. Asa wasi wakikuja wakishika mic tema naongea wakisema ati hatujasoma part zingine. Ah wasemi hizo vitu unanipata? Au wanasema tu ati ah nyinyi hamjasoma ndugu yangu sisi tunasoma. Na kitu tunasema ni for example hii nini uelewe? Nini upate? Ama falaso wanajitetea na hiyo bila makeup ya kuongeza employment ya walimu. Sasa ndo wanalia ati kama hamtaki watoto wenu wafunze na walimu nini nini then say not the bill. Bana acha upuzi. Uwezi katalia ujinga moja alafu fanya upuzi 100. Mm. Unanipata? Yo ni upuzi wa ati ya, ni kama ile umepita math pekee alafu hizo vitu zingine zote umepata 07. Sasa wewe mjinga. Mimi nakuwa mbaya math. Wewe kwanza hata tukuamini ulikopi ulikopi exam wewe. Yo ni upuzi. Yo ni utoto mataku tu unatupima. Lakini umepita kila umepita math kila kitu alafu umefeliz zingine zote. 0 07 02 01 03 ready sanitary pads. Bro. Umechizi. Ukitakuja wasa wamaanza kuwajinga una eh. Na tulivotia kina nani? Tengia hiyo pale na viboko. Lakini school. mimi manze mimi nitawaambia tu sasa mimi niko proud kuzaliwa hii time ya hii generation. Niko proud sana. Design yenye wasewa ugopi si tuko on as in tuko kwa streets nawaambia si hivi ndio sisi tuna feel na hivi ndio sisi tunataka. Wazazi wetu mimi kwanza budangu ajaenda maandamano. Niko sure. Apenda ngize vitu za vurugu vurugu. Unapata lakini mimi sasa mimi niko on meet out tunaingia hapo mapema tuko na program yetu ya 7 days Saturday tuna stop Madoba nilicheki Larry alikuwa anauliza hapo alikuwa anapost akiuliza demonstrators wamebeba tu ma placards na maji maandiko na maji alafu ukiangalia side ya makarau rungu gani truck ya kumwaga maji tear gas ni nini bro. Bro, tunaimbadi national anthem. Nini mbaya? Atupigani hapa. Si wote tuko na same enemy. Sisi si enemies. Ni nini? Mimi shida yangu kwanza inakuanga for the longest time nimesikia polisi wakilia venye mshahara iko fiti. Eh, hizo ndio vitu tunapitia. Tunapita kwa barabara wakikunywa soda after wamekula nini tear gas. Imagine umetoka kupiga mtu rungu alafu unapoa soda. Asiye nikaa kusema baba ibu dansa hapa. Asa if I need to see you out man. As in need to see you. Hata unaumia. As in unangana ingu unaniekea hapa tunajua chakula poa jana. Eh unajiba. But unawesingu vyote poko kidogo unaniekea yote hapa. Kuna polisi mwingine niliona uniform yake imechapa. Si inafaa kuwa blue. Sasa imekuwa gray. As in shida. Labda ni ranks. Lakini ndana ranks. Ju ama umepata tu atio siweza kuna uniform imeparara hata wewe ni mnyonge. Sasa parara uniform ni mnyonge. Azinase wana sausi wote tunapigiania same goal. Hii kitu ni ya sisi wote kaa Kenya. Si a matter of citizens na police. No wonder di nilikuwa mili ni bamba hii protest juu. Ilikuwa one of those protests yenye si tribal. Sijui ati cha ati waluya, sijui wakamba. No. Hapa goal ni finance bila hapa goal ni life zetu kama Kenya. Na niliwaambia hii generation yetu ni generation inaenda kuwa tribalism. Nakumbuka juu saizi. Saizi ndo maana wakisema wanasema Gen Z. Hawasemi. Wamekosa kusema eti watu wa milimani. Watu sijui wa wapi. Sasa hiyo wana jina kutupea. Saizi hapa hivi ni Kenya kwa kimoja. Ndo maana sisi wote kama nchiki ati sanse fulani alitupatia gas ndani ya nganye nenda mtaani. Supermetro akatupatu tia gas ndani. As in mbona? After ametupa ndani hivyo manzi mama fulani akuna kiondo maana amengana kutoka na dirisha. As in hawa si wanaumiza man ni wase kwanza hawa in this case hawa naenda home wametoka kazi wewe una hata wakwenda hiyo maana hata yuko hiyo pati ya maandamano mbona una assume vitu hivyo. Mimi kwanza big shout out kama wewe ni polisi na unajua kazi yako uko on wazi azi una, sasa kuna hao wengine hao ndio wazimu kupigania azi na kutetea alafu unanishoot na kutetea jamaa.
Na wasa unatumia live bullets ujue. Manze ni cheki wali mada ule boy flani. Unajua mi sielevi. Rex. Sielevi. Sielevi luneza kuja kwa peaceful demonstration na gani kwa na live bullets. Trevor, unajua mi najaribu kufikiria. Sasa polisi wako kwa line. Sasa wanapewa tear gas. Ay, bwana unataka tano? Ujana si tulikupatia sasa. Ujemo pia nataka mingi. Unasumbua. Unajua fafala sasa wako tuna room imeja hizo room. Ati hizo room zinakuanga same type, same shape na zote. Wewe tulikupatia bullet jana na ukarudi nazo zote. Ndio makosa yako. Leo tukupei. Mbona ukutumia? Deno ni mdogo usichukue rungu. Wewe chukua gani? Chukua gani? Watu wa rungu huku. Huku na rungu yako ambaye jana mbona tunakupea tear gas na utumii brayo. Mbona manze tear gas? Rusha. Hizi vitu ni mingi tunafaa kutumia. Mbona wa Kenya wali? Hiyo kitu inafaa kwa wasi wana demonstrate na riots vitu kaa hizo. Inakuanga kwa disperse hivyo wakimbia wakilialia. Lakini pale hakukuwa na riots ama anything. Watu wanaimba tu. Peaceful demonstration unarmed. Mimi sielewi venye mimi niko na maji lakini uko na gun na una aim. As in una aim. As in na niko na maji mimi si watabenda. Unafuta kupigana na avatar ni. Ndafanya nini sasa? Alafu hadi akashoot tu. Wasi wana hepa. Hadi ada na hivi. Amesimama na kuangalia hadi ni mse ana hepa. Anakimbi. Already ashaogopa anaenda. Hadi aka stretch kidogo. Kuna video nilicheki ati polisi ameka sasa bunduki kwa mgongo. Sasa ni kuokota mawe akipiga watu. Ni bana wewe. As in rada. Mimi siko hapa juu yako. Siko hapa ati kwa sababu nataka kupigana na wewe. Kuna picha nimecheki pia. In fact niko hapa juu yako sasa ndio tupigane. Kuna picha nimecheki. Polisi ameshikilia gani hivi? Boy wangu ako tu na maji pekee. Boy wangu ako tu na maji. Huu ni avatar huyu. Atatuua. Azim bro shida yako nini? Na umelala kwa nyumba ya mabati kwanza mvua inanyesha huko ndani. Kuna wale makarao walikuwa wanasaidia. Hey. Au big up manzi. Wewe unaelewa goal. Unaelewa goal hapa si atupigani. Atupigani ati citizens na mapolisi hapana. Hapana. Hapa goal ni life zetu zikuwe better manzi. Wasi tumeka huko watutetee ni kama ni ngombe. Ziko huko zinakamuliwa tu. Usiki nation yetu kila mtu uteta. Kila mtu uteta tu. Madaktari wanateta. Walimu wanateta. Akunaga beze nye watu tu wakupoa tu yani. Kila time hakuna mmoja yeye inafanya kazi hii kwa vitu zote hii na SGR tunidiwa barabara sikia departments wanacheza nazo health na education hiyo ni country nenda mahali kweli hakuna country yenye health na education ministries ziko na issue juzi nilisikia kuna time daktari anateta mwalimu anateta kuna time pesa kuna time pesa imepotea tu ya health hadi madam akakuja kutuambia yeye hiyo pesa by the way tu ione sisi walilia tu unajua madam alipoa unaona vile wakifanya hizo interview unashika mic mingi alijieka hapo ashike hizo mic zote ndio aongee tu upuzi aseme ati hiyo do ilipotea haijulikani maliko bro billions hazipoteangi bro billions hazipoteangi kuna pesa ya kupotea pesa ni mbao 100 billions hazipoteangi billions bwana unasema nini kama jamali kupigia anataka reverse 300 si ndio unataka kuniambia billion itapotea hivyo 300 jamali kufuata 300 billions ati ilipotea ni mnatupima nyinyi mnatupima hii serikali for the longest time imejua ina deal na wajinga so venye wame notice kuna watu wa korada na wanajua nini ina happen na washaona upuzi wanapiga sasa hii kuna wasiwasi hiyo place na wanashindwa sema nini ndio maana wanasema hadi kuna picha zenye zimeeditiwa ati watu wamelipwa ndio wakwe kwa street o jamaa wachana na wakulipwa wakueditiwa huyu ndio shida yangu simuele sasa tuliedit hadi footage za mapolisi mimi kitu sielewi ni venye kazi ya serikali ni very practical as in ni hapa hatuna bridge. Unda bridge. Weka as in bridge. Ni simple hivyo. Unda bridge. Hatuna bridge. Amutaki barabara? Mina as in kazi yako ni straightforward hivyo. Lakini tena awifanyi tena. As in una tuambia, wanashina kituambia ati, hapa nani kwa hii finance bill, kuna vizu zitawasaidia. Nyi mtaona tu, kama yoko matusaidia, tungeona. Tungeona kitambo. Usikini raisi, tutaona tu. Tungeona kitambo sana. Ukuja hapa upate tuseme, huyu ananuka gajasho, si ndio? Ni ukweli hiyo. Ni example. Don't take the examples personally. Ukujua wanatuona masada. Alimeidiwa transquiza kwa sawa.
Uta notice change. Nowadays, Trevor, you're fresh. Uta notice bana. Azina kuna venye sini vipofu, ati mumeko mkifanya kazi na atuoni. Kazi jakwe kifanya. Tunawana venye, kila time, kila msana complain. Kila kitu kwa down. Adi mkwa tuambia, tuwapee time, tukwapee. Mwaka imeisha. Sisi machizi. Sisi ya tisi ni wa... Unakumukia time wakasema, it's just been a year. Okay. Sawa basi. Asahi ni miaka ngapi bana. Iko wapi bana. Ukita kujua asa ni wajinga, MP ya DS sema Gen Z. Anasema Jay-Z. Jay-Z. Atulia. Unajua Gen Z kwa analeta singapi? Nne tu. Nne. Kama uwezi tujua wadi kwa analeta nne, we ni mjinga Monty. Na tumekupea kini. As in ulipewa aje kwanza. Inanisha ujui kusoma, number one. Kuna mama mgini. Sasa hakuna vile utatetea na hizo bills za kusoma. Kuna mama mgini hapo. Hata uelewi tunasoma. Uelewi tunasoma. Kuna mama kama mgini. Kama uwezi sema Gen Z, dana. Gen Z. Ati Jay-Z. Na anasema kwa Mike, unajua huu simama? Alafu watu wanakaa chini sasa as kila mtu amenyamaza. Watu wamekaa. Hadi mnaambiko shh. Ngombe iseme Jay-Z. Unamwambia pale ni kama watu watarudi shule. Kuna mama alisimama hapo kwa pale amenitakalia. There's this girl. I pay her school fees. So I saw her on the street, so I went and asked her. Why are you on the streets? She told me for TikTok. So nikataka kufikiria as in wewe mheshimiwa umekuja hapa as in una feel the reason tulikuwa kwa street ni tunataka ku make TikTok videos. Anajaribu kusema hiyo ndio reason watu walikuwa na protest. Hii ni ya content. Si kila mtu ati alikuwa anaenda huko juu ya finance bill. Tunakanga wajinga as in tunawakalianga hivyo. As in sisi kwa macho yenu mna feeling sisi ni wajinga design yenyewe. Kitu yote mtasema tunafua kwa tunasema yes. Yes. Mpaka miaka 5 ishe. Hakuna vlase na wanaweza kuwa smart alafu sisi 54 ndio wajinga. Ati ngombe ni mingi kushinda wenye ngombe. Kupata. Haiwezi kuwa. Ama falo ametudharau na ametuzoea. Ametuzoea. Kutuzoea ndio hiyo word. You mean for the longest, mseni mzee. Kwanza tukishamalizana na hii finance bill, ngojeni. Tukishamalizana na hii finance bill, sasa tunaingia hizi offices. Hizi za town, Nyayo House. Kama uko more than sijui 45 enda home. Mzee fulani mzee hapo hivi aone computer. Abega karamu na zangaiki. Enda huko hivi ukatungengama. Enda ushako mzee hapo. Ni ile mzee anafaka kwa ile kitu ya kufanya hivi. Akaenda kuangalia tu juu. Bado kwa ofisi hapo hivyo. Tukimaliza finance bill na gezo for the past 50 years. Anasa yes gani wewe? Anasa watu wanne wanao. Alafu anataka kwenda lunch break. Wewe mzee. Tunaweka lawama hii vitu azimove hapa juu. But watu wako hapo watamuvisha aje? Ni wazee. Ati ndio bwana anaweza sema tuko streets kufa make videos. Ankaka alisema nini bila aliulizwa kuhusu ile kitu alisema akakataa ati si tax. President wako. Alikuwa kwa interview aliki. Alikataa tu yani. Akasema bwana hiyo si tax. Asema hiyo kitu anatufanyia atukati tax. Anaweka law. So msiseme tena wa tax. Dictator, utadedi. Utadedi wala. Hauna bahati. Mimi sina. Hauna. Lakini vijana tuko on. Wanaweza dania tuko. Ndio tumeanza tu. Tutakunia hiyo parliament ngojeni tu. Kitu itapita. Come rain, come sunshine. Alisema hivyo. Kuna venye wasi hadi wakiongea saa hizi wanaongea na angolia msee ya kitu imeshafanyika. After the finance bill is passed anaongea na hiyo concept. As now asemi ni kama kitu iko 50-50. Inamaanisha washatudharau as invoices zetu ama vile sisi tuna feel si important kwao. Washatudharau, washa decide. Lakini acheni zile za nyinyi mnatupigia kelele. Naambia tu for free. Sisi kama wazazi wetu si hatuogopi bwana. Wekeni hata pilipili kwa hiyo tear gas. Bwana sisi tuko streets. Sika hizo times za kitambo ati watu ni wajinga hapa hivi ati wamechochochocho wafanye sijui nini. Hapa saizi voice ni moja. Hiyo kuvunja voice moja ni ngumu sana. Huwezi vunja wasi wanabonga na voice moja. Na decision ishamekiwa. Alikuwa amejump pale ya X anashangaa kwani tutazidi kufight hadi lini? Alisema grandparents wetu walipigania freedom. Wazazi wetu wakapigania democracy. Sisi tena. Tena time tena sisi pia watoto wao tunapigania tena rights zetu. Hey jamani, tutaishingi tu tumepigana, kuna siku tutakuwa sawa. Ati tuko tu sawa tu kabisa, ati democracy kwa on. Ila government kuna issues. Unajua unyali tuon. Unyali tuon. Unyali ni boy wangu. Mimi nafaa kutafuta unyali mbaya kadri. Alituambia walai. Tupige ka short na unyali. Unyali tuambia kama sisi nzuri. Unyali waambia. Wazee unyali fio wote. Mkasema ati wewe umelewa. Hiyo ni bad. Eri tujue, okay wewe ni mlevi. Eri tujue hivyo. Unajua walevi ndio usema ukweli. Walevi na watoto. Fuck, na mbona sikumtrust?
huu jamaa ni mlevi, anasema ukweli. Hakuna mlevi udanga. Ah. Walevi kwa honest bro. No wonder unapenga mtu job. Azimi manze siwezi kutaka na jobless. Mimi nipige mande. Mande. Tuonge mande. All right, mande tumetoka na wewe fast. All right. Listen. What's your number? Ona listen. Ona ara sake CV. Oh, unasikia na itisha gratis TV. Leo sake mande just call me. Hii mande hii ya kesho hii. Ara ukitaka ya jana. Just call me. Ukitakujua sasa ndo shida, demonstrations of politics ndo ziko na vandalization of properties. True. Hakuna duka ya mtu ilipigwa. Hakuna. Hakuna sijui ati maua ilikanyagwa ikafanya hapana. Lakini ingekuwa political, ungesikia watu walivunjwa maduka. As in, ah sasa ndo shida. Hii samaki inaribika kutoka kwa kichwa. Hii tumedede. Hakuna samaki hapa. Hakuna samaki. Hatukuli shit hapa. Tuko nja. Hiyo sahani hapa ni atolala nje. Tusipobonga mapema kwa Kenya. Hapo juu ndo wakuzi. Talala nja. Sikuwa mini kuna hiyo list ya wasi yonye walisema yes. Alafa hundo wengi. Hakuna kitumbaya kwa wajinga kwa wengi, Monty. Hakuna kitumbaya kwa. Waneza kuua. Wajinga wengi. Wajinga wengi. Waneza kufanya vibaya, juu wafikiri. Unuma na kichwa, kuja tupasue. Hata ni wapo. Hudi mjinga. Hata ni wapo. Hudi mjinga. Ni ule daktari alidunga mtoto sindano kwa kichwa. Uliona huo jamaa. Kuna daktari alidunga mtoto sindano kwa kichwa. Huo mtu akaanza kuoza kichwa. Mm. Anaoza kichwa ni maembe. Sema nini? Reject to pussy. Reject. Reject. Pussy. Pussy. Reject to pussy kabisa. Reject. Mkona bahati sahi tuko na same goal. Sahi tunapigania same goal. Sahi kwa kitu yote unafanya, hata kama unaoga katikati uzima maji. Reject. Jikumbushe tu, unaweza sahau. Mimi nilipoza. Uko shoti ya pili hapo acha. Reject. Na jam tunasimama. Unakata tundu. Reject your shit. Reject your shit. Serious bro. Vitu wana tax kwa hizo masalari za wase. As in, ah wase, heri wase, heri wase wa dedi kwa street lakini hiyo kitu ipite. Azinao wase wako heartless hivyo. Nanipata? Nakupata. Azinao wase hadi juu najua sansa hizi jiambia aende kuchunga msipite. Amepewa order. Alipewa order. Ndio. Wamepewa hey, bro, wamepewa live. Wanasemanga from above. From above. Wanasahau. Kuna video ilikuwa ati I'm not in a position to answer that. I've just been given orders from above, you know. Unajua kila mahali lazima kuwe na head. Azinao wase awajali bana. Mimi acha niwakumbushe from above. Time president huko was sworn in wanasemanga commander in chief of the armed forces. As in yani the underestimate sana hiyo kitu. The final decision inakuwa commander in chief. Inamaanisha kitu yote police anakufanyia kwa street inafai kwa reflection ya president wa commander. Inafai kwa reflection yake. Hakuna soja huenda wao kaja ambiwa aenda. Hakuna uko sure president anataka tu kukushoot tu. Wacha na ama security guard wako anajitanga soja. Awa madhafaka. Akifunga lava la jita soja. Hata upozi bano. Kama kanisa tunaibiago lakini tunapewa ata lunch bano. Awa umumbwa. Eni lichoki madam flanada menu. Asa wanatuibia tu tunabagi tutu. Ati hata mungu utakatu 10%. Yeah. Bana. Tithe ni 10%. Hata mungu anajua unafaka. Uwe binadamu unataka kuchukua yote. Enye Kenya ni hiyo prove yenye prayers cannot solve bad governance. Mbaka ni Mr. SK ile msema ya zimu ilikujua alo alikukulia ilikakumaliza. Ah, ilikakumaliza. Hapo tunakulo tunamaliza. Na unajua kitu mbaya ni nini? Ni zimu ilinatujua. Ilinatujua. Ili zimu ilinatuelewa. Ilinatujua ili zimu. Ili zimu ilinatuelewa. Ilinatujua. Ilinatuelewa. Ilinatujua vivema yani. Anitanga kijana. Na ukuwa miaka kama 45. Hata upuzwe ni mzee. Nakumbuka watu wangia kwa power. Watu wangia kwa pao ilikuwa, hii serikali ni ya watu wako bottom, sindio hiyo bottom up. Hii naitwa bottom up. Sindio, sijuu wase wako chini, sindio. Watu wako chini, ndo wanasema wataki, ama hii serikali ni ya nani jamani? Mama mboga jamani. Serikali ni ya nani? Mtu wa pikipiki. Amekata, jamani si, kwanya muoni, news wanaeka kila siku, kuna news ya saa moja, kuna ya saa mbili. Kuna Kiswahili na Kizungu. Kuna sessions zenye news ni 24/7, unaona wanakata. Atutaki. Kwanza alisema. Unataka kuna nini kile bwana? Nisha kwambia mimi nitajiri wako sitaki. Ama tunashout atutaki.
alisema serikali ni ya hustlers na mama mboga. Ndio hapo sisi tunakataa kwa barabara. Mama mboga wamekataa. Kwani serikali tena si yetu jamani? Hey. Wenye serikali zinaongea jamani. Hey. Unajua do kwa hiyo budget, kwa hiyo bill, kuna place do ukiangalia nimewekwa kwa development, infrastructure and everything. Nenye mekwa kwa offices za their wives. Ya offices iko juu ya development. As in sielewi vile pesa ya development ni kidogo, alafu ya kwenye inaenda kwa ma office ndio mingi. Unajua kwa hii bill bibi ya president anapewa doko office ya nini? Kwa hii bill yani inamaanisha offices za first lady na second lady zina receive 1.2 billion. Kwa ya nini? Ya nini Monty? Ya kuomba. Ya kuomba bana. Huko na 1.2 billion lakini sio uomba. Mat ya kuomba ni? Mat ya kuomba nini? Nana, okay, Mungu alisema wapi ukita kuomba weka mat? Crusade bus. Izo ofisi wanekado ya nini? Nijibu wewe. Ati deputy president pia, anakitonga second lady? Ati pia akona ofisi. Anaekewa doe. Kwa budget, ako kwa, unajua tumemfikiria, yani tumemfikiria kwa budget yetu. Yani wanatoa kwa salari na ite miote, ite miote, ite miote tunasema hizi vitu, inafaa country tu inado. So hiyo do tuko nayo kidogo, tunafaa kuutilize. Hadi tunasaidiwa. On essential expenses, tunafaa kuweka kwa vitu kwa hospitali. Kwa kwa una chakula kula leo, lakini umekuja na TV kubwa. Unaenda wapi na si unataka kuona ads za food. Unaenda wapi na TV jamani? Na bado unapiga tu, man, tuko njaa. Ume buy TV kubwa. Pesa wenye umekopa kwanza unalavo. Hauna food kwako, ukaenda ukakopa. Uka buy TV kubwa. Jao sasa una buy tu magari. Kama leo kuna MP flani akona G-Wagon flani mpya latest. Magari deadly Kenya ni za nani? Juzi venye kulikuwa kuna nyesha. Za nani? Kukinyesha juzi kuna msa alibuy gari yenye ni boat. Hizo tunaona kwa movie. Na si ataenda kusaidia nao. Hii ni yangu tu by the way kukinyesha. Hivi mnaweza dhani nateseka. Mimi niko na gari boat. Ile poor Kenyans. Ile swali yenye president aliulizwa ilikuwa swali poa sana. Najua kuna hizo vitu fulani za ana zinafanya kwa hiyo level ya over president, lakini mbona tupeleke wasi Haiti na wasi wetu hapa wajiri ni kubaya? But as in charity inaanza home, as in hii ndio mindset ndio kwa kila mahali. Ah, nini ile familia hatuna do, hatuna food lakini tunataka kusaidia wale chakula. Wewe una home? Lala kwetu. Wewe pia chokora. Lala kwetu, mimi nalala nje. Mimi nalala nje. Mimi nalala nje. Kwenyu ndani ya mtaro. Lakini unaacha kwa kitanda yangu staki. Nicheke hizo side za uko hivyo North Kenya. Kuna wase wamekuwa waki channel pesa nyina ina ile tumetenga. Pesa inatengewa. Hii kwanza hiji na kutenga tumetenga sana. Sasa pale hivyo kuna wase wanaenda juu, kuna a lot of space. Kuna wase wameenda hapo hivyo wanajenga cafe tu, kashule tu, gate na jina. Anaeka tu jina tu Mokomu Girls. Anaeka tu hapo hivyo. Ana register. Alafu time yenye funding za gavana zinatokea, anakula hiyo do. So nikashangaa sasa kai hii gavana yetu as in system ya work hivi vyote design, hata nyinyi wenyewe mnatoka, inamaanisha hapa hata si kutusaidia sisi, as in you the focus kwa kazi yenu, mmefocus kwa vitu zingine zinyatujui ni nini hizo. Ndio mchannel mtu a channel do. Na si shule moja ama mbili, kuna mabezi kadhaa zimeundondo hivyo wasee wanachukua tu mado. Kama hizi vitu zenu zinafanyika hapa tu chini ya mapua yenu, hii kitu ingine mtafanya aje? Vitu za maana mtafanya aje? Inamaanisha huko hakuna kitu ya maana inafanyika. Niko na wewe, naweza jifanya siko na wewe. Unajua juzi tu tulikuwa tunasikia eti parliament eti waheshimiwa walikuwa na jam, eti some of their friends wanaleta female gender hapo kwa parliament. Hadi wanasema venye wa feel fiti hapo venye parliament kuna kaa. Niko na kumbe hizo na vitu tuna discuss. Hizo ndo shida zetu. Kumetana ni mashoga pia. What the fuck? What the blood? Unajua sasa wanasimama tu kwa mic wanatetea tu hiyo shit. Shida yangu ni venye sisi kwa streets kwa I mean shit. Na get. Itabidi I mean. As in mpaka design wakiongea wanasema eti si tumelipwa, eti kuna watu wanatutumia. Sasa hata tungekuwa tumelipwa si bado wanaitax? Hata ingekuwa ni ya kulipo, ungekuwa umefurahi hivyo ukienda kujamia rights zako. Inafaa wakenge tu sessions za kama leader afanye kazi, ainame tu ashike pale bwana. Na akiguza naanza. Ainame tu. Unaenda constituency yako unasanya watu kama pale waswaru isambu, tunakuanga na uru paki yetu. Naijua. Na hiyo leo. Jamaa tusanye tu hapo.
tunavotwa. Unaona anafanya kazi nzuri, mnainua mkono, show of hands. Kama hizi ndio less, shika pale bwana. Tuko na ile kitu ya Rwanda hiyo. Na ukiguza tunaanza. Hiyo mshirikiano hiyo. Inafaa kuwa kwa kila pale, kwa kila ianzie tu kwanza hata kwa hiyo tu ward yenu tu hiyo. Iwe ya MCA hiyo. Inaanza tu na MCA. Hii mwaka umepewa ido, umefanya nini? Mara mingi wao jamaa unakutatangana yeye time 2 ana hiyo time 2 ya campaign na time atarudi tena. Bro, hawa si unapata mzee ni MP wa sijui wapi huko Baringo ama sijui wapi. But anashingi Nairobi. But yeye ameishi tu huku tu. Mm. Yako tu Nairobi. Hii kuna disconnect between us na leaders wetu already. Juu life yake ni poa. Ah, sasa watu aliwangi shida zetu juu ama shawa ni poa. Wewe ni mpoa Baringo lakini uko Karen. Eh, kila siku. Ndugu yangu, nyumba yako uko Karen daily. Kwanza uko under Sakaja. Wewe toka Karen. Rudi Baringo. Sawa. Wewe jifanye unajua shida za watu wa Baringo. Uelewi for shit. Ndio maana utasema yes. Ndio maana utasema yes. Ushingi hiyo constituency. Ndio maana watu wanasema nani watu wanaumia. So hiyo kitu isipite. Ukitakuja huyo jamaa anatudharau. Kwa hiyo interview alikuwa anaulizwa sijui kuhusu law fulani ya nini, tax fulani ya health hivi. Akaambiwa ready kuna NHIF nini nini akasema hiyo ikiwekwa inakuja kama law. So ikiwa law hakuna kitu yana zafanya juu hadi yana ako under the law. But then unajua on the other side pia under the law na constitution mtu ako na right ya ku make peaceful protest. Peaceful demonstrations. Unaweza under the constitution but sio wanatuma makarao kuja kuspray watu maji, kurusha tear gas, kupiga wasi. So si level ikifika watu ikifika side nyingine wameua watu ikifika side nyingine mbona tofauti law time anaeka tax anaitetea na law ndio time nyo karao anakuja kuanda wasenyo na demonstrate peacefully hakuna law sasa inaangaliwa inaonyesha huyu jamaa atudharau unule msana anachukua food yako anakunyang'anya food yako alafu badala ya kula anapea dogi. Anatudharau. Menjamisha. Ah, mimi siwezi wadanganya ndio. Menjamisha. Hii ni madharau hii. Yaani unanyang'anya food alafu unapea dogi. Azini hata hata ikuli kwanza. Hata wewe ukuli. Pea hapo umbwa. Ona ndharau. Bro, mabibi za ama jamaa wanaeke wadoko ofisi ya nini bwana? Bwana. Naweza nauliza hiki tu amnijibu. Misi bibi. Ya nini? Misi bibi. Ya nini? Kuna mta fulani, kwanza mpiwa Roisambu ni simpate huyo. Nataka ni mshike masikio mbako huyo njia. Alivote yes. Alivote yes. Mpiwa Roisambu. Kasarani, hiyo kasarani. Misi wa kasarani. Hiyo listi iko wana. Mtu alifesimi yangu. Nataka kutaja jina za wajama. Hiyo listi iko mahali. Watu alivote yes. Kuna thani tunaonea. Naita miote. Si tunafanya tuna kitu mnatupea. Azini kama umefanya kazi done siwezi kuja kuanda unanipata ndaona umefanya kazi sita kuja kuanda but hii time tunateta ni kwa sababu vitu haziko fiti wanatuni kama umefanya vitu hata umefanya vitu vizuri but sasa hii ndio atu appreciate but vitu haziko fiti si nimerudi na figures budget ya ofisi ya first lady ilikuwa anga 593 million bado sijui ya nini sasa sasa kwa new finance bill wanataka ipande hadi 696 sasa. Bwana, cheki. Mimi niko na list ya watu mlivotia wenye ni inaweza kuwa kichwa yao ni ya kubeba tu mapua. Walisema yes. Eh. Niangalie Roisambu. Kuna njia fulani pale wewe umekuja Mirema. Kuna route fulani hapo Mirema Springs. Haijai undoanga hiyo njia. Haijai for the longest time. Nimeishi Mirema for the longest time hiyo njia uko tu hivyo. Kila time. Na mimi nimwambia kila time Mirema wanapandwanga guado hivi ati anakuja na mwaga kokoto. Acha upuuze. Ana mwaga kokoto alafu anaenda na mwaga nani kokoto. Mimi natatu kuambia kwanza Mirema TRM Roisambu ndio New York ya Nairobi. You better invest in that town. Na Great Wall. Great Wall ni ya umalaya. Ndio list ya watu wapuuze. Ni wengi. Hadi kuna Naomi wako. Wanani umbe wanani? Aya kiamu. Wangeka constituency tujue. Iyo mtani sayi kanyaga. Nina lidio na mwenda wazimu. Kama ni kasarani constituency. Sayi na kasa. Hey. Ndiyo huko lida wao ni mwenda wazimu. Mapema. Kwa barabara iname. Nijoi kuna wenye walifukuza MP wao. Sijui ni MP wao wapi. Ai. Amekuja ka function hapa. Hivu tamanengi vya kambia. Yo livoti yesu. Kwa sijui nyeri ama mea. Bana. Alitolo ambio toka hapa. Endo ucheze huko. Oja ama kuna vila tavote no bro. Anishi Karen, Runda, ama Lavi, ama Kile.
ana drive TX. Akangi kwa traffic. Akangi kwa traffic au mama tako. Sisi tunafungiwa barabara au mama tako anapita hapo. Unafuatu matako. Kilo umepewa inafai punguzwe kuumbe basi. Juu inaweza kuenda muharibu. Juu mimi wapunguzie hiyo do. Nikienda town nikirudi si feel pinch. Bana, nda cheese siku moja hii town. Hii town siku moja nda cheese. Ni kama sila tumebaki nayo ni ID na voter's card 2027. Yeah, mapema jua. Sila tuko na. Mimi ndaamka saa 9 asubuhi. Tuna masikio. Eh, tuko on. Tumejishika kwa jua. Na mimi nawaambia kama wewe ni a young person, hiyo siku awaze wote wasiwahi rudi ofisi. Mimi tangu nizaliwe nimekuwa tu nikisikia Mudavadi wetangula. Tangu nizaliwe. Mudavadi. Wetangula. Wetangula. Mudavadi. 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 Wetangula. Mudavadi. Aze tangu nzaliwe inakuanga tu hivyo nimekuwa nikisikia watu same for the longest time. Mimi bado musikia Kalonzo. Musioka na hiyo kiaragi. Yaani mimi hadi nimegrow mimi ni mtu mkubwa sasa hivi. Bado unasikia? Naweza vote. Mimi nataka kuona young people wakisimama hapo next time. Mimi nda vote, mimi nda kupea kura yangu mapema. Hawa si wajui shida zetu. Young people wa akili, si vitu kama hizi. Rasta baby. Sasa unaongea kama mzee. Bado mimi bado nasema no. Eh mimi na nasema no kila siku. Hiyo kitu na haiwezekani bwana. Eh kwani tumelala? Wamefanya tukajama episode mzima. Wallahi mumbu wao. Hii ko dedicated to you puzi wao. Finance bills. Reject, reject, reject. Hivi venye mayuto ameungana. Kuna siku yuzo wataungana. Kuna siku yuzo wataungana. Kuna siku yuzo wataungana. Kadidale mtoto wa mama. Na mayuzo ameungana. Nataka kusikia madoba zikitoka sasa. Saizi. Reject, reject, reject. Hiyo inafaa kuwa reggae. Sikia Nadia. Natalia mechilia. Ah ziko. Saizi hadi matisho ziko. Na aka ka finance bill ni kaache. Reject. Sawa tupima dada. Sawa tupima. Wakiweza pitisha hiyo shit. Ndajua wenyewe siishi kwa nchi mimi. Mimi ndatoka hii country. Kumbe naishi. Ili hata niende Uganda huko mali wako tu wote. Naishi kwa mawe. Alafu mimi shida yangu ni reasons wanakuja kujitetea nazo. Nisikia kuna mtu alisema ati wanaongeza hizo taxes. Ati ndio makampuni zime invest Kenya ziende. Ati ndio sana ndo Kenyans wapate opportunity. Unasema nini wewe mwenda wazimu? Tunaweza kuwa yani sivyo. Unajua ukitaka kujua mtu ni mjinga na nakudharau. Unajua Dan mimi nikiweza sema hapa sasa ipo nje ujinga. Naweza nyamaza siitetei. Unanipata? Na nyamaza. Lakini jamaa ana vote yes mpaka anaitetea. In public mbele ya kamera. Huyu si ati ni mtu mjinga tu. Ni mtu kumbavu. Huu ni jamaa ambaye nikiangalia kimsingi hana elimu. Hana elimu. Hana utu. Nidhamu. Hana nidhamu. Mwelekeo. Hata utu ma. Utu. Utu unajua ni from the word mtu. Mtu ndio from the word utu. Mtu ni from the word utu. Ama ni nini? Ama ni utu. Wewe unajua Kiswahili. Mko sawa. Okay, tuendelee tu. Mimi reject. Hata utu kidogo tu jamani. Hey, naweza kwa mimi najua na kwa na rumba but naweza fika mali nikwambia ah. Nimekutesa sana bana. Leo atres kula kuku. Sema ati nimechukua simu yako ati ujua huko rada. Ndafika mali nione Dan bana umetafuta simu yako sana. Ukita kujua utu. Shika. Azim si tunaumia man. Ni natural. Kwa hizi sports za vita. Ukikeyo mse Azime. Wanakukazia hadi kwenda kumpiga tena kasha lalo. Unanipata? Man. In short, ushashinda nini tu wenda kumgonga. Azim already tunaumia. Munafanya nini but tena? Bata wa sadi ya wana hiyo part. Mse asha keyo but bado tu unagonga. Unagonga tu. As no rate tushaona youth wetu ndo wakuna the higher percentage ya watu wako unemployed East Africa. As already hakuna kazi, una tax nini? Already tumeona wase wana earn more than 50k. Tangu nzaliwe. Sijui awapiti sijifu. Tangu nzaliwe nimekuwa nikisikia madaktari wakilia. Nimekuwa nikisikia walimu wakilia. For the longest time, na hadi sahi bado wanalia. Nini inafanywa? Nini ina change? Dizeni yenye kumekuwa na mgomo ya madaktari for the longest time na wasio tu wako zile za kama mnataka muache ukitakusikia wase ni wajinga wanatetea hiyo finance bill juu ya employment ya more teachers unapata but yet tangu tuanze kwenda shule sisi teachers wamekuwa kistrike so mnaongeza wengine alafu ndio kama tu wenye wako bado hayuko sawa wana complain au mnaongeza wenye mnajitetea nayo ndio wamekuwa manayo na finance bill sasa mnaenda kuwafanyia nini wenye wako amwalipi mnaongeza wengine waende wafanye already unamuongeza umlipi alafu tena bado kwa salary yenye nafaa umlipe umetax usi
Uni muizi tu bwana. Ai. Wanaweza dhani eti yani wanaoma. Tutaonyesha. Sindo wanaoma. Tutakuni hata uruwai. Kwani bwana... kumeka ya hostess nini? Nini? Anakuanga na hobi za kufly na asemi. Si angesema akuwe pilot. Uski, mini liona news. Atu jama alikuwa sijui Italy. Na mkazubuya ako na South Korea. Mwana hacha mchezo. Hacha ufuli. Anaishi maisha ya Drake. We ni performer. Ukifanya hizo vizu unafanya, batu wa Kenya wako sawa. Niko shua kuna msange kwa kwa street. Batu watu watuko poa. Hey. Unajonde ifike bro. Atuko fiti. Ukita kujua se ni kubaya. Unakutana na mse mwenye anaishi Juja. Unajua Juja, unajua Juja. Mena jua Juja. Ndo utoke Juja, uende tao na sietu unda kazi. Unaenda kudemo. Unaenda kudemo. Yezi kwa ti unajifanya. Yezi kwa kumechizi. Tiwe ni wazimu. Yezi kwa nimechizi. Ati sina shugli leo tu ni kututa au. Mimi narakisha ni malize show. Ndiyo tu niende. Kwa ni mini chizi ni kwa streets. Kwa umechizi nini? Neza kwa tu nimechizi nataka leo kwa nda streets. Alafu mtu anaamsha makende kwa hiyo kiti anataka kuongea. Buwata nitoke hapa. Neza jam. Rajua vijano wameripo. Wameripo. It's a fake demonstration. It's a fake demonstration. You know, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker. Let me tell you, Mr. Speaker. Mr. Speaker ni nani? Wetangula na mapua hapo. Kwanza Sifuna alisema ajayona mtu bure kama Wetangula. Karibu wa council vote ya Salasi atijua alikuwa na shout. But I think that should be a spoiled vote by the way. Pole basi. I think it's okay. Tutambani kula ugali. Mili ni my love. No! No wonder una kudharau. Ujinga kaa hii. Hata mimi ningewadharau. Kama ndo youth wanapiga kelele upuzi. Hata ipo heshima na youth kama. Hebu turudishie heshima. Heshima yenu iko. Tunakutana next week tena mapema. Hebu toka. Bado mimi napenda vitu muungana tuko kimoja.